Bwana, big thanks for tuning in kwenye channel ya kwangu. Of course, karibu tena by the kwenye Madcast, na sipo solo in the building, nipo na mwanangu fulani hivi wa nguvu anamhitaji eti Travolta underscore 254. Umechoka nini bro? Ndio hivyo sasa, yani ni pole tu. Pole ndo mwingi. Eh. Unyama ndo mwingi, yani uko ndani. Sasa bwana, au sio? Mm-hmm. Mimi naitwa Madube, and of course I'm a happy soul. Unasema ukiwa daktari, mm-hmm, una make sure una tibu, au sio? Mm-hmm. Lakini ikihappen umetibiwa, uko mgonjwa. Uko mgonjwa. Eh, sasa yeah. Of course ndo kama tunamzungumzia daktari. Yeah. Afweneke, ama ni Dr. Afweneke. Yalimkuta bwana. Yakamkutua. Umekutana na hiyo story mzee? Fresh, yani nimeiona kwenye mtandao. Mhm. Eh, nimesambaa. Nasema umetibiwa mzee. Imenukisha mtaa kama kinyesi bro. Sasa ndo mgonjwa. Hapo I think tutafanya ile kitu. Ila haya majina bwana. Eh, watu wengine baadaye tukiangalia vile ambavyo wanaitwa, inabidi tunaiweka kwa records, ni watu ambao ndo kama hatufai kucheza nao. Mm-hmm. So kuna issue ambayo imehappen bro juzi. Mm-hmm. Kuna ninja fulani ametokea kutoka Gota City, tunamuita Stupid Boy. Mm-hmm. Stupid Boy ametoa a hit song fulani inajiita G-Bug na Jug. So katika ile ngoma after kutoka mzee, so unajua ukitoa ngoma of course tunakuwa na kuitwa interviews. Mm-hmm. Wende ufanye interviews boostiwe ngoma. Mm-hmm. But I think upande wa Stupid Boy hakuwa anahitaji. Mm-hmm. Manake imetokea kwamba Dr. Afweneke amemwita interview. Mm-hmm. Alafu Junior by the way akaikancel last minute. Hivyo nkulize wewe. Mm-hmm. Unajua maana G-Bug na Jug. Mm-hmm. Sita kudanganya. But niko sure tu itakuwa inahusiana na miadarati. Hata mimi sijui. Sasa hapo ndo umuhimu wa interview naingililia. Hapo ndo umuhimu wa interview. Lakini ujamali amegoa hiyo story. Mm-hmm. Yeah. Well, I think I assume kwamba si wote tunaelewa alichokisema G-Bug na Jack. But I think sasa natumia slang. No, hiyo slang yake nimekumbuka. Alienda alifanya interview na Kipawa, if I'm not wrong. Na katika ile interview alikuwa ame-explain. Mm. Yeah, I think mimi ndio sikuishika poa. Unajua tunazeeka. Hii ilikuwa ngai freestyle. Ilikuwa freestyle? Eh. Alafu aka explain G-Bug. Mimi kama 254. Uh-huh. Kanaanga kama chapo kitu kaya. Yeah. Best rapper Kenya ni Calligraph John. Sasa ile chapizo yuko around New York. New York. Eh. Nilicheki kitu kaya. So, but nilipenda the fact that I recognize kina Breeder. Mhm. Sama role model wake ni kina Breeder. Hakuchagua watu kina Kali, kina Octet, kina Bass, watu tumazoe ya kitambo. Lakini kuna mtu aliguswa pabaya. Nani? Madansa wake anakuanga miparaya. Lakini umecheki album yake? Fresh nimecheki. Umesikia? Nimeona imetoka. But nilikuwa nafuatilizia tu vile alikuwa anajaribu kuipush. Sijapata nafasi ya kwenda kusikiza album. Mm-hmm. But I promised kusikiza ya album. Ukumbe niambia nikaisikize. Mm. Yeah, nitaenda kusikiza. Though kuna ngoma moja fulani ni mwana mipenda pia. Haya. Amepiga na Lane bwana. Amepiga na Lane. Ale. Ngoma fulani tamu. Mm. So unashika katika ile situation, Dr. umeenda huko sana. Mm-hmm. So Dr. Afweneke, mm-hmm, kama hivi. So katika hiyo situation, mm-hmm, Dr. Afweneke by the way, mm-hmm, hajapendezwa kabisa na ile act ambayo ba mdogo amefanya, mm-hmm, ya kulenga interview yake na kuikatisha last minute. But ile kitu ni mbaya. Anapenda mukuchu sema cash. So angekuwa amecheza kidogo ba mdogo ndo angekuwa ameenda. Zivyo tu. So mimi kuhusu hilo kwanza, wewe kumuonekano wako ungeza kuzungumzia hilo neno nini kiaje? Two things. Uh-huh. Alifanya vibaya Steve, mm-hmm, boy, mm-hmm, kukata interview last minute. Mm-hmm. Bro najua si tushakubook bana. Tumekubook, tumemwambia audience utaka. Mhm. Tumepiga poster, tumefanya promo, mm-hmm, na tumeko hype tukisema, mm-hmm, unakama. Mm-hmm. Then last minute tuna cancel. That, mm-hmm, was a bad thing. Yani hiyo ni makosa kubwa alifanya. Mm-hmm. But in the other way, mm-hmm, nikijiweka position ya Stupid Boy, mm-hmm, the reason as to why watu wanaendaga interviews, mm-hmm, ni ku create more awareness, mm-hmm, kwa ngoma ambazo wametoa, mm-hmm, ama kufanya more promotion, mm-hmm, ya muziki wao. Mm-hmm. So for Stupid Boy, ile ngoma walitoa G-Bug na Jug, ama ni G-Bug na Jug. Eh, tu hiyo
Bro, mangalia kanda bro. Ah, manake nimesikia tu umengoa sasa. Ah, hiyo title, hiyo title ndio sijapata vizuri. I think G-bug na jug. Eh, G-bug na jug. Ni G-bug na jug ama G-bug jug? Nasikianga G-bug jug uko ndani. Tuje tu na jug tu. Okay. Tuje tu kwa jug. Sawa, G-bug na jug. So, hiyo project, the first song ndio nilifanya poa sana. Poa sana. Na wakati wakuja kufanya remix, nikafanya poa sana. So ngoma ilikuwa isha sell out. Unacheki. So maybe kwa upande wake haku feel the need ya kuenda ku kupromote ngoma yake, because may think Dr. Mfeneke kumuita stupid boy. I think the intention was ku promote the song. So all kwa thani, who was to benefit? Is it Dr. Mfeneke ama ni stupid boy? Stupid boy was to benefit. So kulingana yeye, yeye kama aliona yeye mimi ni mkubwa kuliko show, manake najulikana ama ngoma yangu imetrend sana, unanipata? Kwa hivyo DJ Fone akinita kwenye show yake, mimi ndo kama ndakuwa nino show yake, umenipata? That's why alitaka alipwa certain amount ndo akuje kwenye show. Okay, umeelewa? Sasa still alikuwa na makosa kukataa show last minute. Kulipwa angesema before. Sasa ile alipigiwa simu eh, mwambie bila meters fanye interview. Bila this certain amount of money, miss fanye. Unaona? Na aiweke tu ina business perspective. Ngoma ishaenda, imefanya vizuri. Ishakuwa received. Na sijapata show kutoka kwa hii ngoma, ama sijapata mazao yote kutoka kwa hii ngoma. Mnanihitaji nikuje nifanye interview. Katika level nilofikia, basi hii interview nipigieni kapa zangu fulani. Nikuje nitokee at least nisikie kuna kitu imeniingizi. Ukiweka in that manner itakuwa poa. Unashika? So I feel alifanya makosa. Angesema tu mapema hii ni ngoma haijaniingizia. Wacha nikikuja kufanya interview. Sababu in some way inakuja ni promote show ya Dr. Fweneke. Because in this sense clearly inaonesha stupid boy alikuwa mbigi kuliko Fweneke. So fanyeni hivi, basi atangeambia tunahitaji kuja na gari na haina mafuta. Tuwekeni mafuta na nakuja na mtu fulani na hivi. Tuwekeni this certain amount of money, itakuwa po. Alijieleza from the beginning. Not to show imefika. Mi nimeenda onea. Kuna guest, of course kulikuwa na guest wengine. Guest wa Shakam wamekam, tumepigia interview na wao. Then tunataka kujua na niko show yuko la kipigia. Alipigia live onea? I don't think so. Niko show pengine alikuwa ameenda break. Ndo akapigia ni aje imefika hapi, because maybe segment next ilikuwa ya ilikuwa yake imefika hapi. Alafu I think hata hiyo tabia mbaya kabisa. Tabia mbaya. Mimi ningekuwa mzazi wao bwana, ningempigia mabare kidogo. Geto stupidness hapa kidogo. Ngekuwa tu sawa. Sasa umesema stupid, alafu jana inaitwa stupid. Stupid. Lakini I think jina lishalinieleza. Sasa ninakwambia jina lina nguvu bro. Jina lina nguvu. Lakini we bro, isiwe tunaleta tafaruku. Ila kuna watu walikuwa wanasema at the end of the day, pia ukiangalia ina another perspective ama kumuonekano fulani hivi, watasema kwamba pia DJ Fweneke aje kwa harusi, Dr. Fweneke aje kwa harusi yangu afanye MC alafu nilipe na exposure. Nishike hiyo point. Nataka nishike hiyo point bro. Mimi nafanya harusi, DJ Fweneke ni Dr. Fweneke aje kwa harusi yangu afanye MC, mimi nitamlipa na exposure. So I perspective ambayo naiweka ni kwamba Fweneke alikuwa anapatia stupid boy exposure. Yaani sio kulingana na wasevu alikuwa anasema. Hiyo ilikuwa ni comment ya mse. Hiyo ni comment ya mse alikuwa anasema. Nani vile watu wanasema analipo na exposure. So pia yeye akuja nini MC kwa wedding alipo na exposure. Hapana. Sio nini, sio kivo. Hiyo ni Fweneke alisema basi. Ah si Fweneke ni fan. Ni fan alisema. Fan alisema. Kama ni hiyo fan alisema. But mimi acha nikwambie kitu bro. Unajua katika hii industry kuna kitu moja watu waelewe. Mcheki. Dunia tuliyoko sasa. Anything unafanya iko na you need to cater for it. Mcheki. To understand your stupid boy. Hata tuanze na stupid boy. Napea na example. Stupid boy anafaa kwenda hiyo interview, ndio? Stupid boy anaendaje interview?
Sitatumia tu gari kwa safari tuseme. Shika. Pige luku vizuri, luku yake ni nini? Unacheki? Stupid boy. Kitu ilifanya stupid boy akaitwa TV 47 ni gani? Ni ngoma. I mean akaitwa interview. Ngoma, ni ngoma, ngoma. Kwa juu ya ngoma, tuenda katika ku create ngoma sasa. Niko sure umeattend ume book session zako. Before uka produce ngoma unahitaji kufanya nini? Unalipia session bro. Session. Aya, kuna kulipia session mpaka ngoma iende hii. Ngoma iende hii. Kwanza unaenda unaimba hivyo producer na kufukuza. Ndio toka hapo kwa Afrika unaweza fanya muziki. Unashika? Aya. Unalipia. Then ukishalipia kuna before hata ngoma iende kwa radio, tunataka kufanya video. Before ufanye video nalipia bro. Nalipia. Ndio video iko successful. Kuna vitu vingine tunafaa kufanya hapo katikati. Sawa? Kuna madirectors, kuna madancers, kuna act, kuna props. Kuna nini nyingine na happen? Kuna yani kuna vipengele vingi ambavyo lazima vigaramikiwe. Ndio hii ngoma iko success. Sawa? Milipe paka madirectors nini? Ngoma iko success. Ile ngoma sikuizi tuna bahati manake tukitoa ngoma kuna YouTube for free inaenda TikTok itatuboost Spotify huko ni kuweka tukule chums kidogo si ndio but ile haitoshi tunategemea pia tuitwe mashows unapata na pia tukiangalia event organizers sikuizi upande wa mashows kidogo wako choose na the type of artist anakuja perform artist akikuja kuperform na say for example ngoma zake hazina maadili poa haezi patiwa nafasi. But anyway, fast forward hiyo achana nayo. So, ngoma imetoka imekuwa success. Hii ngoma imepata mazao mazuri, tumekuwa recognized, tunaitwa tukafanye interview. Sindia? Bro, tumelipia hizi vitu zote. Unataka tena tujipange vile sisi tulipia fare tukuje interview. So, nataka kusema mtu msanii akija interview utamu. Sitaki kusema, nasema. Unashika? Inafaa kustand hivi nikiwa nakuhitaji. Mimi nimekuhitaji. Nafaa nikuongeleshe na area ambayo itakuwa comfortable, mimi nitakuwa comfortable. Bro, ishe tuwaipenia hata sisi. Unakumbuka kuna time fulani nilipigia msanii nikamwambia akuje tumfanyie interview. Akasema nimtumie fare. Unakumbuka hiyo story? Iko msanii upi? Acha naye. Rafiki yako. Akasema nimtumie fare. Unakumbuka hiyo story? Nilikupatia watu tulikuwa na yeye actually tukitisha hiyo interview. I think tulikuwa na yeye. Akasema level sikumbuka. In some way. Na angekula fare. I don't hiyo ndo risk nyingine. But hiyo ni risk nyingine. But come to think of it, nafani understand huyo msanii. In some way kama niko na roho poa, nafani understand huyo msanii. Yes, nasema nataka kumpromote, but who nani alitafuta mwingine? Bro, unajua at the end of the day pia unafaa kuangalia there's a difference between popular and being famous. Si katai umse ngoma yake ni popular but I don't think that guy is famous. Ni nini ilifanya acha nikuulize pole pole acha nikuulize nini ilifanya Ofweneke aite stupid boy kwa interview? Ngoma ngoma ni ya nani? Stupid boy sawa. So ili nani alikuwa na need Ofweneke alikuwa na need show yake ikuwe na hiyo ikuwe na stupid boy sio exactly. So pia mafans walikuwa wanataka kujua more about stupid boy. Now listen, acha hapa ndio sasa shida iko. Mafans hawakujua stupid boy anataka kwenda 47. Waliambiwa tume invite stupid boy kwa show. Sawa, tume invite but who had the need? So unasema whoever has the need has to cater for the bus. That's a new point. But stupid boy alifanya makosa cancel last minute. Reason being ni walisha agree atakuja interview. Whether nani paid or did not pay Ofweneke. Whether Ofweneke alituma fare, hakutuma fare, they agreed stupid boy anakuja interview. Bro, hii kitu it has been there. Hebu nikuulize like for 10 over 10 nini nini. Do artists pay get paid for them to attend? I don't know. But mimi nasema kwa situation ya Ofweneke ni nani alikuwa na need. You see bro, acha mimi kama msanii. Acha nikupose. Mimi kama msanii, mimi ni kama tuseme tujieke position ya stupid boy.
kuna kitu inaitwa marketing, si ndio? Hii ngoma yangu inafichezwe Citizen, inafichezwe Radio Maisha, inafichezwe T47, inafichezwe hizo nini zote. Kama hawa say tuseme for example nimekaa kitu kama 1 week na sijiona ngoma yangu imechezwa pale na nataka ichezwe, mimi nitakuwa na need ya kupeleka. Kwa hivyo wewe pia inamaanisha wewe ukiwa na need ya kupeleka huko pia si tukuchaji basi. Mkini charge sawa. Unajua siku hizi kitu iko different. Bro, do you know sahi YouTube? YouTube ndio wasee wa si tunafanya show bro. Na kuna wasanii wana advertise katika platform yetu. Do you know those people are paying to be to kukua advertise kwa hii nini? Kwa hii podcast. But then niliona nini, kuna video fulani nilikuwa na watch. Nikaona kwa Hussein Machozi latest. Inabidi hapo ujamaa alitoa machozi na ngoma yake itoke kwa podcast sasa. Ndio nakwambia ina happen hivyo. So say wame market ngoma yao kuchezwa kwa platform yetu. So why not pay ngoma yako icheze kwa TV? Na ile TV ni ya mse, ni mse anafanya nayo biashara. Why would you pro bono? Manishika? So whoever has the need, tunaweza ongea on a mutual benefit. Bro, tunaweza sikizana on a mutual benefit. Niaje utoa ngoma kali, ningependa ukao tuzungumzie hii ngoma. Yes, imepata traction, but ningependa ipate traction kubwa. Si tumeelewa hii song hivi, hiyo G-bag na jag. Si tumeelewa hivi. Wewe kama utusaidie kuelaborate ngoma inamaanisha nini. Unakumbuka alitoa nani ujamaa wa Kardinali alienda podcast fulani? Alafu line yake alikuwa ni Ska. Haikuwa Ska. Ulikuwa mwingine, huyo boy mwingine. Oh, siwa. I think ilikuwa yeye. After 2 years ngoma imetoka. Vile sisi tulikuwa tuna relate na hiyo ngoma, si vile yeye alienda ku explain. Ilikuwa ni suicide. So, mkikuwa in agreement in such basis. Haitaleta hizi confusion mob, like ngoma umetoa, si tumesikia hizi line, tungependa uelaborate. Maybe pia vile ufeneke aliji explain kwa management ya Stupid Boy, ndio iza kwa wao wali feel ujamaa anaenda ku benefit. Na truth be told ni kwamba hawa sie walijua wakienda hiyo show watapatia hiyo show numbers. Pia wao wangepata numbers. Kuna mafans hawako wanajua hawa si wangewajua. Kuna mafans wangekuwa wako wanajua zaidi, wangeendelea kuwajua zaidi kabisa. Ni sawa. Unajua personal life hum say, unajua nini amepitia, unajua malengo yake ni gani? But acha next project ni gani? Acha nikuulize kitu bro. Acha nikuulize kitu na hii generation ya sasa hii, na unijibu tu be honest. Be honest tu bro. Abanton. Tuzungumzie tu, tumezungumzia sana. But i circle ya muziki wa kizazi kipya sasa hii. Nadhani akina nana anasikiza sana. Si ni vijana tu? Vijana. Na hao vijana wako based wapi? Online. Wako based online. Yeah. Sawa. E-platform nani anaenda? By the way, 247 pia iko kwa nini? Iko online pia. Iko online na iko kwa wanitangaje? Hizi mainstream hizi. Za TV. Iko pia huko. Kuna watu watakuwa hawaochi. Vijana hawako kwa hiyo platform bro. Shows of Fenege things that talking nini YouTube pia ndo nasema, but traction ya YouTube mostly ni ya mavijana. Nyeranda kupromote hiyo nini, I think ni mavijana tu still. Unashika? Wazee sawa wata watch, but wataenda kutafuta Stupid Boy wapi? Kwa mtandao waseme unless ni kijana bro, tusidanganya. Sasa unasema ni vijana tu ndo wata watch hiyo ngoma za msiji. Kila mtu anakuwa na nini. But in some way, na feel of Weneke. Kama journalist, na feel of Weneke. Nimeita huu guest, na nimefurahi na kuja kwa show yangu, na kuja kuelaborate some things. Na mafanzu wangu watatambua umse, na mafanzu wa Stupid watakuja pia kwa elif platform. Unapata, itatu boost, si wote. Na feel hiyo peni yake ya ujamaa kukatisha. Bro, najua mana kukatisha interview last minute. Inauma. Inakuanga mbaya sana. But pia, in his capacity, ajaribu kuunderstand uboi mali ana come from. Amwelewe tu. Mdogo anajitafuta na nipoto mdogo. Si ati ni mtu mkubwa. Ajaelewa hizi vitu pia. Ajaelewa. Uko saa? Miko saa tu. Mi shaka bro, mizuri unajua, nayo. Kuna time nilikuwa nasikia, I think nisha kama cross your interview. Nilipata hii info. You know Nigerians, the reason ile time tulikuwa tunalia Nigerians wanacheza sana huku. You know they used to pray for that.
like nilinasikia ilikuwa marketing strategy yao, but sometimes tunakuja ku realize ilikuwa very late. Unaona? Na wao walikuwa washapiga ma vitu zao, wanakuja wanapiga ma show kama imeishia. Sasa hino na wasanii wengi kuja Kenya ku perform imekuwa ngumu. Kwa nini? Yule sound inasikizwa ni ya huko home. Na awasio walijua nini na happen pia na hao akaanza kufanya nini? Kufanya the same. So it's beneficial kwa watu wote. I think but kwa wasanii wetu wa Kenya tuendele na the same spirit au vipi? But ikikuja ni masuala ya interviews bro. Tunafaa tuiangalie poa. I think both sides tunafaa kwa tuna benefit. Mshika. Ikitokea kwamba wewe peke yako ndio utakuwa na benefit, tutakuwa tunadanganyana. Everything unaiangalia, yeye unaiangalia na upande gani? Upande gani? So maybe yeye aliangalia upande wa nikienda huko ni Dr. Feneke na UTV station ndo what a benefit Mr. Benefit is. But at the end of the day pale kulikuwa mafans wako wanakujua na kulikuwa mafans wako ambao wako wanakujua vizuri. Okay. Walikuwa wanataka kupata more information about you. But wakati wewe unangoa ya kwenda interview it's causing harm to yourself pia. Self, yeah. So because I think pia there was need to explain your jibag na jag ni nini kwa wazee ambao ndo kama hawaelewi. Bro, unajua pia si, bethe pia sisi tume nini kuna watu wametutoka interview mara kadhaa. Ni kweli? Eh. Si nilikuwa nakwambia manager yako fulani hapa na beshte zako, beshte zako. Nafaa ni kuachie show moja fulani tutafaa tu produce bethe show moja. Sure. Bako utakuwa pia unapiga na wasanii. Anapiga na wasanii? Eh, alafu uko na producer sasa wewe. Mimi mwenyewe. Ai, vitu vidogo hivyo bwana. Akili lakini ndo nyingi bro. Sawa. Anyway, iko kivo. So nilikuwa nakwambia katika hizi interviews kuna vitu tunafaa tuangalie. Na the other thing bro, nimejaribu kukumbuka kulingana na industry sasa hizi tuna script sana kama ume notice. Unajua hivyo? Interview wana script tena. Tuna script interviews na kwaga script sana. Nikisema tuna script na maanisha watu wengi wana script. Wana script interviews. Unaweza pata hiyo movie ya Stupid Boy kutokuja TV47. Unaweza kuoneza pata ilipangwa. You never know. Inaweza kuwa ilipangwa. Like niaje nataka ukam interview but uskami wiki. Come next week. Ama ukam week after. So ngoma yako imetoka. Sito ndio ukam experience few things here and there but kitu tunafanya ni sitasema ulicancel interview last minute. Msia kujui atenda kusearch. Huyu boy ni nani ambaye kona guts za cancel interview last minute. Acha nikatafute huyu boy. Yeah. So akienda akipata pale Stupid Boy first song inatokea of course ni Jibag na Jag. Unapata anaenda sikiza. Kwa hivyo ngoma tamu. Si first song. Ni the only song hapana. First song. Okay, sawa. Okay, Stupid Boy ametoa ngoma zingine. Akona ngoma zingine but collabo si kipekee yake. Alikuwa anaimba na crew na collaborations. Hata bado ilikuwa ni collabo. Ilikuwa ni collaboration. Unapata. So mtu akienda kusearch, huyu boy ana gaza na kata. Sina vile sisi tunataka ma interviews alafu jamaa anakata interviews. Acha tukasearch huyu boy nani. Tafuta pale Stupid Boy. Jibaga akiangalia kwanza ngoma ina kama ngoma ina tabia mita. Asikize kali ukijana nani jamaa gota sit na wao jana walikuwa na beef na kina nani inapatiana traction kwa kwa nani kwa huyo boy ina benefit kwa upande wake. Haya, Dr. Feneke inakuaje Feneke ana kazi wa interview kwani ujamaa anakaaje? Tafuta ujamaa anafanya show flani so inakupata iko na mazao kote. Or the other way inaweza kuwa Stupid Boy alibeba interview ya Robina ndogo. Ndio hapo nakwambia daktari ni daktari kama ana tibu, si ndio? Ikitokea na tibio na kwa gonjwa. Kwa mgonjwa. So ninja anaguza majeraha huko. Bale una ubaya bro Roundy una ubaya. Pole kwake mzee. But anyway jamaa ugue pole. Kama atakuwa alipanga imeenda poa kwa boss. Na kama atakuwa hajaipanga basi daktari ameumia. Atatalamika sana. Sasa bwana. Anyway, ndivyo kama ilivyokuwa. Tunasema kama kawaida ukiwa celeb maisha yako ndio business yetu. Na tuko hapa tuna mind our own business. Tuna mind our own business. So from us to you, sit na sema big thanks by the way for tuning in. Na for Stupid Boy by the way, I think anafaa kuconsider apatie Feneke hiyo interview.
on whichever ground wanafaa ku discuss wa kubaliane interview happen. Unapata but my fans wa nani ofeleke atakuwa so bitter anaweza kosa hata kuachia interview. Bro, mimi naamini at the end of the day these guys need each other. Na sidhani kama wasanii wanaweza fanya. Bro, you can't grow without interviews. Mimi nimekwambia. Ni wasanii wa gani wame grow without interviews? Tell me one. Acha nikwambie. Nyashinski anapiganga interview sana. Anapiga mapigi. Nyashinski? Eh, alipiga interview mwisho lini ulisikia? Na sisi ndio huyo sasa maanza ku grow irrelevant. Aja Nyashinski haja grow irrelevant. Umesikia album yake ametoa juzi juzi. Ili inasema vipi ni crap? Ama si crap? Unasikia kiwa crap kweli? Mimi nimekuuliza kama umesikia. Sasa tena ninakuuliza swali. Mimi nakuuliza swali na niuliza swali. Kenya bwana mna tabia mbaya bro. Asema baba Kenya ana tabia mbaya. Mimi nimesema ngoma ni crap. Okay. Sijasikia. Apart ile attraction alikuwa anapata. Unanipata? Okay. Yo. You feel so? Yeah. Basi ame transition. Unajua yeye aliingia kwa bro, unajua kitu moja nikamkonoti sana muziki. Watu wengi wakitengeza a commercial, unajua kuna commercial music na kuna zingine tunapigaanga tu kelele huko nje. Mhm. Unaweza pata huyo jamaa kwa mtandao sawa, wewe umeenda kuangalia YouTube kwa huyo jamaa haja kula views. Mm-hmm. But huyo jamaa kuna place anakulia hii ngoma. Mhm. Maybe kwa Spotify hizo apps. Wanashika. Mm-hmm. Na pia pengine zile places anaita kwenda kuperform inampatia dopo hata kwa uliko ule msamee anakula views mingi YouTube. Unanipata? Alafu unaja pia hivi story ya viewership inalingana uko wapi. Ama inalingana pia na kina nani wana watch. So pia usi measure na search nini search criteria. Tuzite criteria. Ndio hivyo. Afu yake kwaje lakini the focus Poze ametoa album, focus na hiyo album. Ah, kuna ngoma fulani tangu umependa ya Poze mwana. Nimependa, I think nimependa haya. Haya. Mpiga na lane. Unajua mimi na gospel Mungu nilikwambia tu tuko kimoja. Tuko mko kimoja. Ah, tuko wachache bana. Anyway, ndivyo kama ilivyo, tumeipata kama ilivyo na tutaiacha kama ilivyo. Mimi nasema big thanks for tuning in and let's travolta kuna anything to add on that. I'm just not anything yani. Anything. Watu tu wa subscribe, wana share alafu na comment. Mmenipatia assignment by the way. Naenda kusikiza hiyo album ya Nyashi. Na huko msijisikiza. Hey, but hizi jobs zetu pia nazo ni stressful. Kuna album mingi zimetokea. Yote leo ulisikia? Imagine sikusikia yote ile. Ya Poze? Ya Poze ndio umeanza kunisikizisha leo. Nakosea sana. But nilisikiza nani? Nilisikiza ya Doi. Hey, itakuwa mbaya. Anyway, tumeisha.